Mimi nakuja kwa pea moral. This being a cosmopolitan county, we've decided to use this kind of initiative like games. We have other competitions like marathon, which is upcoming soon. We have a pool tournament, which is coming soon. A volleyball tournament is coming soon, and other engagements, putting the youth together, doing many other activities, empowering youths in different other ways so that we bring unity in this county. Wengi wetu wengine wakama nyumbani, wengine wanafanya mambo yenye si poa. Tunashukuru Mwesh kwa kutuunganisha pamoja kwa hii game. Imekuwa ni mfano mzuri sana kwa mheshimiwa wetu Alan Chesang. Amefunza hata wale waheshimiwa wengine wenye wako wanajua mambo ya mpira.